Waislamu mwaoza katika dini yenu. Amjiwezi mwaoza, tena mwaoza kweli. Sigara inaua power bank. Sigara inaua USB ya mwanaume na inaua power bank ya mwanaume. Sigara harufu yake. Sigara harufu yake. Anapokutana mume na mke wakapumuliana, mwanamke kwa ile harufu ya mvuta sigara ni sawa sawa amevuta sigara tatu. Katika sigara moja, mnanielewa nyinyi Waislamu? Sigara moja ina 3 drops za nicotine. Na nicotine is a poison. Nicotine ni sumu. Acheni Waislamu wenzangu. Sigara ifai. Sa kama sigara ni sumu, je, oxygen? Lugha ya kijiweni hiyo. Paka ukae na washikaji ndio utajua oxygen ni nini. Bangi. Hiyo ni bangi. Afa anatokea mtu analeta upuuzi wake. Watafiti wanasema bangi yafaa kuwa dawa. Mpuuzi mkubwa. Teja. Nawaomba viongozi wa nchi. Nawaomba, narudia tena, nilishakariri. Sote ni wa Tanzania. Nchi sio yenu, sote yetu. Msituletee upuuzi. Ukiona mijitu inatetea bangi, basi ujijue, tia shaka. Kuna methali ya Kiswahili inasema kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wa kudhania vibaya ni vibaya. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe kusababisha watu wa kudhania vibaya ni vibaya. Wewe huvuti bangi na huuzi bangi, lakini unatetea bangi, wewe teja. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, lakini viongozi wa nchi, na kuombeni chonde chonde. Nazungumza mimi Hashim Rusagani. Kwetu Kigoma. Maana watu wa Kigoma sana tukizungumza sana. Unatafuta uraia, please. You are welcome. Njoo niulize uraia wangu. Kwani wewe ukiwa nchi ya Tanzania wewe raia, wewe ni nani? Kwa Mungu ni nani? Ya ayuha nnas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم 49:13. Allah anasema nimekuumbeni watu binadamu mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, mpate kujuana. Huyu mpemba, huyu mkojani, huyu mdengereko, huyu mmanyema, huyu mtumbatu, huyu mpogoro, huyu mchaga. Litaarafu. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kwa Allah ni mcha Mungu wenu. Tetea utakavyo tetea, lakini unatetea bangi? Hapana. Moja katika mipaka ya Tanzania na nchi jirani walikuwa wanatangaza pombe. Unavuka mpaka wa Tanzania, unaingia, kabla ya kuvuka mpaka wa Tanzania ukagongea passport, imeandikwa pombe ni urithi wetu. Mimi kimoyomoyo nilikuwa nasema Allah ni urithi wa walevi hawa. Mimi ni Mtanzania, sikubali pombe kuwa urithi wangu. Tushikia, naomba tuheshimiane walevi. Watengeneza pombe tuheshimiane. Tuheshimiane. Pombe ni haramu. Bangi aka oxygen. Nanyi watoto hivi sasa, watoto washikaji. Naumia sana na ugoro. Kariyako kuna mtaa mmoja unauzwa utao ugoro kutoka Nairobi. Uwa Tanga naona umekuja division 2 sasa. Kuna ugoro kutoka Nairobi. I don't know why kutoka Nairobi. Ugoro kutoka Nairobi. Nadhani quality yake itakuwa ni konki. Itakuwa ni konki sana. Ndugu zangu katika imani wa Tanzania, naomba nikuambieni, chochote kitachoidhuru nchi hii ni kibaya kwa wananchi wa nchi hii. Mimi kama shekhe, wajibu wangu nitasema. Sana mnaweza kawaida ya kuwatisha mashekhe. Umetoka wapi? Lete pasipoti yako. Please njoo chukue pasipoti. Alafu unione kama utanziwia kwenda kwa Mungu. Alafu weka na pasipoti, ishi milele. Firauni yuko wapi? Karuni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Mabosi wakubwa waliodai jabari, waliua, walifanya uovu,
wako wapi? Wameishi miaka 3000. Allah kawalamba. Tuache jeuri, tuache maasi, bangi, fegi. Ndugu zangu katika imani, mtoto wa kiume squeeze unamkuta amevimba shavu hapo. Tadhani kapigwa ndoo. Kumbe ameweka fumba la ugoro. Mtoto mdogo sana. Nimekaa siku moja kwenye gari. Natoka Tanga na kwenda Horohoro. Nikaa kwenye siti ya nyuma. Nipo kiushikaji zaidi. Jamaa yupo na paketi ya Kubel. Naijua kwamba ni Kubel pariki. Nikamwambia bana nini mwanangu? Ambia hii. Yaani naelekea yule ameshaoza. Akanambia hii ni hujui? Nikamwambia mimi sijui. Ambia hii Kubel. Akaambia hii inaitwa Nairobi sleeping. Ananiambia hivyo. Inaitwa Nairobi sleeping. Akanambia hii mwanangu ukipiga kutoka Tanga mpaka unaingia Mombasa umelala. Nairobi sleeping. Huu ni ulevi. Huu ni ulevi. Bangi haiwezi kuwa dawa. Na kuombeni wale ambao mnazungumza kwenye mitandao, kama mnazungumza kwa jokes na kama mnazungumza kwa utani, ati watafiti, watafiti watiba duniani wanasema ati bangi yafaa kuwa dawa. Huko duniani wameshapitisha wanamume wagongane. Watafiti hao unawategemea hawa? Watafuti urojo. Hawa ni watafiti urojo hawa. Viongozi wa Tanzania, please, times please, tuheshimiane na nchi yetu. Kutuletea mambo ya upuzi. Tanzania ina mapori mengi sana. Tangu Allah alipoyaumba paka leo, kuna madawa mengi sana. Hamjafanyia utafiti. Why bangi? Kwa nini bangi? Hamna kitu cha kujadili? Mnakula kodi yetu. Mnakula kodi yetu, mnakata kodi yetu, mnajadili bangi. Hamna adabu. Hamna adabu, hamna adabu. Msimtafikia yote njoni. Hamna adabu. Tukae wawili. Hata mkija 20. Bangi ni haramu. Bangi ni haramu. Bangi ni mavi. Mavi. Bangi ni uharo. Bangi ni uharo. Bangi ni kinyesi. Tuheshimiane nchi yetu sote. Nye mnadhani msipoambiwa na viongozi wa dini muambiwa na nani? Si, mimi kiongozi wa dini, lakini sipo kwenye kamati. Kwa sababu siku ya kiyama sitaulizwa kamati ya viongozi wa dini. Nitaulizwa nilisema. Sasa nakwambieni nchi yetu sote. Tanzania ni nchi yote sote. Kabla ya kuitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Azania. Na neno Azania, chukua katika historia hilo. Neno Azania limetokana na neno Ajamia. Mwaka 1866 Sultan bin Said bin Sultan akaita mji wa Mzizima kuwa Dar es Salaam mpaka leo. Mwaka 1866. Sasa nimefichua siri, sikufichua siri, mlikuwa mjitambui, ndio hivyo. Atakaye mind please. Ukimind kwamba kwa nini nayasema haya? Nayasema kwa ajili ya radhi ya Allah. Mwenyezi Mungu unamjua. Anayenitafuta kwa ubaya na atakaye nikusudia kwa ubaya, sina uwezo wa kujilinda ndani, lakini naomba Allah ukimpatie afe abakie kitandani mpaka anakufa. Pombe ni haramu. Bangi ni haramu. Vijana wa Kiislamu, mtoto wa kiume mnacheza vigodoro. Sambula sambula. Kigoma cha Kigogo. Kigoma cha Uruguay. Kanga moja. Mwagia maji mpaka unakwenda buza. Waislamu wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Haya ninayoyasema, kama unahisi hayakuridhishi, naomba usinisalimie. Kula jiwe. Hujanipa pumzi. Na hunipi riziki. Na hizi kiki zote unazoziona hapa ni za Allah. Akitaka hizi kiki atazichukua, nitabakia kama mtu wa kawaida. Lakini midhali Allah amenipa uhai na afya, na this is my profession, hadha huwa takhasusi, dawa ndiyo profession yangu na degree nayo, lazima niseme
Kwa hiyo mnaambiwa siku ya Ijumaa msingie na harufu mbaya. Nimetaja hivyo vitu. Katika simu na siku za siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal idhan, na kujipaka mafuta mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza Waislamu kujipaka manukato. Hadithi nyingi sana. Kuanzia Mtume Adam alaihi salam paka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipenda kujipaka manukato. Lakini nyinyi Waislamu mna mafhumu khatir. Inapokuwa Sheikh anajipaka sana mafuta, huonekana Sheikh ni mganga. Ndivyo mnavyojua.